kutoka pembe zote za dunia Inesam TV. Kutoka pembe zote za dunia Inesam TV, karibu. Aliyepeperusha bendera ya Azimio Moja wa Kenya katika uchaguzi uliopita, Engineer Raila Odinga, ametoka hapa nchini kuelekea katika likizo yake mwenyewe itakayochukua takriban ya siku 10. Kutokana na ujumbe uliotolewa na anayesimamia mawasiliano yake Raila Odinga anayeitwa Dennis Onyango, alidokeza kwamba waziri huyo mkuu wa zamani ameelekea katika taifa la India kwa karibu wiki mbili katika ziara ya kikazi. Kinara huyo wa chama cha ODM atakapofika katika taifa la India, inatazamiwa atahudhuria mikutano yake mwenyewe inayohusiana na masuala yake ya afya, pamoja na kuweza kujumuika pamoja na wafanyabiashara wakuu katika taifa hilo la India, kuangazia jinsi taifa la Kenya pamoja na kanda la Afrika nzima litakavyopiga hatua katika masuala ya ukuaji wa biashara, ikizingatiwa kwamba Raila Odinga ni mmoja wa viongozi wa Jumuiya ya Afrika, ukipenda African Union. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga ametoka hapa nchini Kenya kuelekea katika taifa la India kuhudhuria makongamano ya biashara pamoja na ziara yake ya kiafya, huko akitazamiwa kuungana na viongozi wenzake wa Jumuiya ya Afrika katika taifa hilo la India. Iliweza kusoma taarifa yake Onyango Dennis kuelekea kwa vyombo vya habari alasiri ya Jumapili tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022. Ziara ya Raila Odinga inakuja baada ya mjumbe kutoka taifa hilo la India mnamo Alhamis kupatana naye Raila Odinga nyumbani kwake Karen, anayeitwa Namgia Kamfa, kwa majadiliano zaidi. Uhusiano mzuri kati ya nchi hizi zetu mbili ndio ulikuwa msingi wa mazungumzo yetu leo, kipindi tulipomkaribisha mjumbe kutoka taifa la India kuja Kenya, ambaye ni Namgia Kamfa. Tunamtakia mema wakati ataanza ziara yake hapa jijini Nairobi, ujumbe wa Raila Odinga uliweza kusoma mnamo Alhamis walipokutana na mjumbe huo kutoka upande wa India, katika chapisho ambalo Raila Odinga aliweza kuchapisha upande wa Twitter. Zidi kupiga subscription na reje na matukio mengi zaidi. Kutoka pembe zote za dunia, Inesam TV.